president of this one. Of the press. Leo, officers wetu hapa Kericho. Kushirikiana na wananchi wa Kericho. Tumeweza kunasa mshukiwa mkuu ambaye anahusishwa na maneno ya swim swap syndicate kwa jina David Mutai, ambaye anatoka sehemu ya Bomet, mahali inaitwa Kapwen, na hapa ndio area ambacho ambapo anahusishwa na masuala ya haya ya swim swap syndicate. Kesi ziko kila mahali katika jamhuri ya Kenya. Tunapata simu kutoka sehemu tofauti, kila mahali wanataka kuja kuchukua. Kwa sababu ya uzito wa hili swala na linahusisha sehemu mbalimbali hapa Kenya, hii kesi itachukuliwa na DCI headquarters. Wataendeleza uchunguzi kutoka hapa. Tunaomba members of the public, wale wote ambao wameripoti cases za hizi swim swap syndicate, waripoti kwa DCI ili ambayo iko karibu kwao, ndio tuweze kupata cases za kutosha ya kustaki huyu mhusika ambaye tuko naye hapa. Hivi tume, wakati ameshikwa, amefanyiwa upekuzi na amepatikana na simu za simu 8 sim cards. Sababu ile ambayo imemfanya akue hapa Kericho, bado tunaendelea kuchunguza, tutapata kitu gani kimemleta hapa. Pesa ni chache ambazo yuko nazo, kama 3,000 hivi. Labda alikuwa na mpango. Ndio tumesema kuwa hilo ni jambo ambalo bado tunalichunguza. Kile ambacho kimemleta hapa Kericho leo ilikuwa ni maneno gani? Trail yake imeanza wapi mpaka ikafika Kericho? Safari yake. Tumesema kuwa huyu bwana anatakikana mahali tofauti hapa Jamhuri ya Kenya. Na tunapata simu kutoka mahali tofauti tofauti, county tofauti tofauti, wakitaka kuja kumchukua huyu bwana. Sisi wenyewe tuko na kesi nao hapa county ya Kericho. Lakini tumesema because of the magnitude of the whole issue, the case will be taken by DCI headquarters investigation team. Hapa Kericho kuna kama kesi ngapi? Kesi ni mingi. Tunazichambua na tunangoja wote wale ambao wako na kesi hapa Kericho pia wajitokeze. Unaweza kuwa na pengine wahusika wenzake ambao wamekuwa wakifanya kazi pamoja eneo hili? Umesema hii ni syndicate. Si mtu sa syndicate. Majina yake, anatumia majina mingi. Kuna mara anaitwa Hillary, mara yeah, David. Jina ambalo liko kwa kitambulisho chake ni David Mutai. Lakini ile ambayo alias Hillary Langat. Lakini mashuhuri zaidi ni Kapwe. Hiyo ndio jina ambalo linatumika zaidi.